Zaidi ya watu 300 kutoka wadi mbili za Tigania ya Magharibi kwenye kaunti ya Meru wamewachwa bila makao baada ya mafuriko kuharibu makazi yao. Hii ni kufuatia mvua nyingi iliyonyesha eneo hilo wiki iliyopita na kuathiri mipango ya maandalizi ya mtihani wa darasa la 8 na gredi ya 6. Anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Armoni kwamba maisha ya kawaida yametatizika kwa wakazi wa eneo hilo. Ni uharibifu uliosababishwa na mvua hiyo iliyonyesha usiku wa Jumatano na Alhamisi wiki iliyopita katika vijiji vya Akithi na Athwana, Tigania ya Magharibi, kaunti ya Meru. Zaidi ya watu 300 waliamshwa na kujaa kwa maji katika makazi yao. Hii mvua ilinyesha on Wednesday kutoka saa 6 usiku, ndio maji ilituamusha. Tukaiona iko karibu na kitanda, tukaamka, tukaanza kutoroka na kuenda huko kwa manjirani. Busi ikabeba na maji, kuku, pamoja na nguo za watoto. Hata watoto wangu wale wanafanya mtihani wa KCPE hawana nguo saa hizi, ilibeba na maji. Hata chakula ilibeba na maji. Na licha ya kuwa viwango vya maji hayo yamepungua katika makazi yao, makumi ya watu wameachwa bila makao na chakula baada ya mifugo na bidhaa zao nyumbani kusombwa na maji. Watoto hawajakula kutoka jana. Kama wamekula ni kwa majirani. Amepitia pengine amekuta jirani amepika chakula, wao wamekula. Tuko hata na shinda pa kulala, hatuna vitanda, tunapewa mahali pa kulala huko chini tu, tunalala chini pamoja na watoto. Na hata wanasetu wanalala kwa kichaka. Makumi ya watu tayari wamelazwa hospitalini na kuna hofu kwamba maradhi ya maji chafu yanaweza kusambaa. Siku ya kwanza ni 50 families wale wameathirika. Jana tulipo hesabu na Red Cross ilikuwa ni over 300 people. Kuna mali nyumba zimeingiliwa na manyoka. Unasikia kuna wengine sasa walikamatwa na baridi ama waliingia kwa maji. Sasa hiyo hawako hapo, wako hospitali wanashughulikiwa afya yao. Ni kama imebeba vitu vingi kwa sababu ile harufu mbaya ambayo inatokea. Kwa boma zetu hata ukiingia kujaribu kuangalia ni nini iko kwa hiyo maji, ujui ni nini. Kwa sababu unaona vitu ambayo imekufa kufa hatuelewi. Wakazi hao wanasema kuwa wangali kupokea msaada wowote licha ya shilingi milioni 27 kutengwa na kaunti ya Meru kwenye bajeti ya mwaka huu kuangazia majanga kama haya. From 1998 hii maji ilikuwa inakuja pande hii. Hii maji kuna mahali ilikuwa inapitia, sijui kama hiyo mto iko kwa map, ilikuwa inapitia inaitwa Kale, inatoka huko Twale, mahali inaitwa maji inatoka Butubuti inakuja Twale, inapitia hapo inaenda mpaka Kiare. Serikali yetu iingilie. Serikali tusaidie. Hii maji inatusumbua irundi kwa mtaro. The stakeholders, all the wishers, waingilie ndio tusaidie watoto warundi kwa shule mandi, ndio wafanye kufanya mtihani na wapate chakula kwa mambo masao. Maeneo ya Igembe pia yameathiriwa na mafuriko na maporomoko ya ardhi. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inakadiria kwamba mvua kubwa inayoandamana na upepo mkali itashuhudiwa katika maeneo tofauti kwenye kaunti za Turkana na Marsabit. Vilevile, maeneo ya kaskazini mwa nchi, Nyanza, maeneo ya kati na kusini mwa bonde la Ufa yanatarajia kupokea mvua itakayoandamana na radi usiku wa leo na hata kesho asubuhi. Ruth Sarmoi, NTV.